Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Bana, natumaini uko poa kabisa. Bana, niko hapa kuzungumza taarifa za kimichezo na burudani. Nimeona mjadala umekuwa mzito sana kuhusiana na Carlo Ancelotti, Don Carlo, kocha wa Real Madrid, Los Blancos. Yupi mbadala wake sahihi? Jurgen Klopp ama Xavi Alonso? Bana, mjadala umekuwa mzito sana. Kabla kwanza sijaanza kuzungumza, unaweza ukaniwekea comment hapo. Wewe unaona ni yupi ni mbadala sahihi wa Carlo Ancelotti katika kikosi cha Real Madrid? Una Xavi Alonso na Jurgen Klopp. Xavi Alonso ni kocha wa Bayer Leverkusen ya pale nchini Ujerumani, lakini kumbuka Jurgen Klopp alikuwa ni kocha wa Liverpool msimu uliopita na aliomba kupumzika, na hivi sasa ninavyozungumza yupo kwenye mapumziko, lakini ameweka wazi ama ametabanisha kuweka wazi anaweza kafanya anaweza kafanya kazi kwenye hizi timu mbili, kwa kwenye timu ya taifa ya Brazil au kwenye timu ya Real Madrid. Na ukiangalia wote wameonyesha interest ya kuweza kufanya kazi ndani ya Real Madrid. Ukiniuliza mimi binafsi, bana, mimi nitakwambia Xavi Alonso. Kwa nini Xavi Alonso? Kwa hivi sasa Real Madrid wanavyocheza unamhitaji kocha mithili ya Xavi Alonso. Kwa sababu gani? Unahitaji uweze kucheza naita sex football, enjoyment football. Kiangalia Madrid wanavyocheza mpira wao hauvutii. Na ukimwangalia Xavi Alonso namna ambavyo ametengeneza Bayer Leverkusen kwa muda mchache, akaweka utawala mbele ya Bayern Munich, mbele ya Borussia Dortmund BVB na kutoa ubingwa. It means tayari ni miongoni mwa makocha ambao wana uwezo mkubwa wa kutengeneza timu, lakini pia sehemu nyingine ni kugroove vijana wadogo ambao hawana performance kubwa waweze kuwa na performance kubwa. Tumeshuhudia kina Jeremy Frimpong wapo kwenye ubora mkubwa, lakini ukiangalia ni watu ambao walikuwa hawimbi. Tazama kina Victor Boniface walikuwa ni watu ambao hawimbi, lakini ukiangalia hivi sasa Bayer Leverkusen inatisha kweli kweli, inaogopeka kutokana na ubora ambao Xavi Alonso ameutengeneza. Naamini kama Xavi Alonso anaweza kaichukua Madrid, basi Madrid inaweza kawa na ubora mkubwa sana, kuanzia kwenye eneo la defensive, kuanzia kwenye eneo la midfield, then kuja kwenye eneo la attacking. Naona Madrid wanaweza kubadilika vitu vingi sana. Kwanza kabisa Xavi Alonso anahitaji kutengeneza historia ama kutengeneza jina. Ukiangalia bado hajatoa UEFA Champions League. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana mafanikio ya njaa. Kitu cha pili ni kocha kijana. Ni kocha kijana ambaye anaweza kaishi na wachezaji vizuri kama anavyoishi nao pale Bayer Leverkusen. Anajua namna ya kuwatreat wachezaji, lakini pia ana mpango mkakati mzuri. Kwa nini nimemchagua Xavi Alonso? Hii ndio sababu kubwa sana ambayo imenifanya mimi binafsi nimchague. Ni miongoni mwa makocha ambao wanaweka defensive area kuwa kubwa zaidi, na haiwezi kufanya nini? Na haiwezi kuruhusu magoli kizembe zembe, kwa kutokana na hivi sasa Madrid wanavyocheza wanapigwa mabao kizembe. Can you imagine unafungwa mabao matano, aggregate ya mabao matano na Arsenal, kitu ambacho ukumbuki mara ya mwisho Real Madrid walifungwa nini? Walifungwa haya mabao. Lakini then unakumbuka ile mechi ya mwisho pale Estadio de Santiago Bernabeu wanapigwa mabao 2-1 mbele ya Valencia. Ni kwa sababu hawana ukuta imara, lakini then nenda kwenye eneo la mbele hawana uwezo mkubwa sana hivi sasa wa kufunga mabao. Poor performance kutoka kwa Mbappe kwenye mechi mbili za UEFA, no shoot on target, shoot moja pekee on target, no assist, no bao mbele ya Arsenal. Lakini zeni muangalie Vinicius Junior anafunga bao moja pekee. Angalia kina Rodrigo namna ambavyo wanahangaika, lakini kitu kikubwa zaidi ni majeraha ambayo yamekuwa yanawatesa sana kwenye eneo lao la nyuma. Dan Carvajal paka hivi sasa injured, lakini muangalia kina Lucas Vazquez wamekuwa in and out nyingi mno, lakini watazama kina Antonio Rudiger wamekuwa kiumia, kitu ambacho kinamlazimu mwalimu aanze kufanya mabadiliko ya kilazimu kuwashusha wale viungo wakabaji. Unamzungumza Lalo Schumann aje acheze kwenye defensive, unamzungumzia Federico Valverde aje acheze kwenye fullback ya kulia. Kwa hiyo naona kama mwalimu Xavi Alonso anaweza kupata hii timu, naona namna moja ama nyingine ambavyo amekuwa na safu imara ya defensive kwenye eneo lake la Bayer Leverkusen. Kwa hiyo bana, mimi ukiniuliza kati ya Jurgen Klopp na Xavi Alonso, naondoka na Xavi Alonso. Na kwa nini sio Jurgen Klopp? Jurgen Klopp ameomba muda wa kupumzika, si ndio? Ameomba muda wa kupumzika, na ukiangalia hivi sasa yes, yupo mapumzikoni. Lakini Jurgen Klopp ni miongoni mwa makocha ambao project yake inakaa kwa muda mrefu. Ukiangalia amekaa misimu kadhaa pale Liverpool, akaitengeneza Liverpool, ndio Liverpool hiyo ambayo tunaiona hivi sasa inafanya nini? Imebeba makombe, imebeba UEFA, imebeba ligi, lakini ilimchukua muda sana. Real Madrid always ni timu ya ushindani. Hutaki muda wa kukaa kufikiria chini kwamba bana mimi nakupa muda. Madrid ni timu ambayo ina pesa.
Florentino Perez ni miongoni mwa mtu ambaye anaamini sana katika pesa. Hakuna mchezaji ambaye wao mtaka akamshindwa. Kwa hiyo unavomleta Jurgen Klopp, timu tayari unahitaji kumpa muda, lakini ukimpa Xavi Alonso kwa muda mfupi unaweza kupata mafanikio makubwa. Hicho ndo kitu pekee ambacho mimi kimefanya binafsi niweze kumchagua Xavi Alonso. Wewe una maoni gani kati ya Xavi Alonso pamoja na Jurgen Klopp, unaondoka na nani? Bana, wekea comment hapo, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment ya MK Habari.